nimeweza kutumia Fresh Life kwa miaka tatu. Mbeleni kabla nianze kutumia, so ilikuwa bali. Alafu sasa uchafu ilikuwa mingi juu. Na kanyanga kwa barabara, pupu, kienda ile ni choo ya watu wengi. Almost watu wengi wanaenda hiyo choo na ni moja. Na hakuna mtu anaosa. Kwa hivyo ulikuwa tu unaogopa. Kini tagui kuja sasa, unaona ndio natumianga na onanga ni mzuri. When I didn't have the Fresh Life toilet, really the households were empty. Now they came, even I have no vacant because it is full, because there is a toilet for the Fresh Life. It is easy to use, no smell, and they are happy. Kwa watu wameuliza Fresh Life, tukawaonyesha na wakaweka, wameeka. Kama mimi nilikuwa mwalimu, hatukuwa na choo, nikauliza ma Fresh Life inafika pale inafundisha. Nikaambiwa hiko na tukawekwa choo mbili. Na tukafurahia na watoto wakafurahia. Chikija. Wagoji, kuna zile siku wanakuja kwa wiki, wanatutolea, wanatuwekea vitu zingine, inakuwa safi, sasa sisi ni kuendelea tu kuiosha. Fresh Life wakati wa COVID-19, tulikuwa tu sawa, hatukuwa na shida yote because tayari tulikuwa tumeshapewa masks, tumeshapewa sabuni ya kunawa mikono, na tulikuwa tayari tumeshapewa ndoo ya kunawa.